Ya Kabuku Sanaa Group. Wakiwa katika uwanja wa shule ya msingi Michungwani, ambao wamekuja kwa ajili ya bonanza la michezo, ujirani mwema baina yao na timu ya bodaboda Michungwani FC ambao imechezeka siku ya leo, wakiwa wana vibe. Ndugu mtazamaji, tupate mawili matatu kutoka kwa mwenyekiti wa Kabuku Sanaa Group ambaye atatuambia juu ya zoezi hili la leo. Ndio mister, habari? Salama. Kwa jina unaitwa nani? Kwa jina naitwa Ezekiel Filipo Mbaga. Aha. Ya, unajisikiaje kwa hii shughuli ya leo? Shughuli ya leo imekuwa na dosari kidogo, lakini tumefurahia kuona mchezo wa vijana wetu ambao hawajachukua mazoezi, ndio mara ya kwanza tangu walipozaliwa mpaka leo, lakini leo wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri japo tumefungwa 3-1. Sio mbaya sana. Tunaahidi kufanya mazoezi ili tukija bonanza lingine tufanye mambo mazuri zaidi. Sawa. Maoni yako kwa wadau? Maoni yangu, la kwanza tuwe na timu ya Kabuku Sanaa ambayo inakuwa na mazoezi kila wiki walao mara moja. Watu wakutane uwanjani, wazee na vijana wote washiriki pamoja, na sare pia ziwe zinatengenezwa kwa maana ya jezi za Kabuku Sanaa, lakini pia mazoezi ya viungo yafanyike mara kwa mara. Sawa. Alafu tuwe na marafiki wengi wa kucheza nao mipira ya kirafiki. Vinginevyo nishukuru mkurugenzi kwa kutusapoti hata kwa chochote ambacho tulipata sasa hivi, kutafuna ili kukata kiu na kuua njaa. Kesi ni kazi. Lakini pia kuna tupata mawili matatu hapa kutoka kwa mchezaji ambaye naye atatuambia mawili matatu. Mimi hapa mchezaji. Matarajio yangu mimi nilikuwa kupiga goli mbili, ila bahati mbaya Mungu hajapenda nipige zile goli mbili. Ila wachezaji wenzangu, msife moyo, mpira ni ajira. Nawasisitizia wanaotaka kujiunga Kabuku Sanaa waje kwa moyo mmoja, kwani ni kazi kama kazi nyingine. Baki sio mnanong'ona. Kabuku Sanaa sasa hivi ni jina kubwa. Ndio. Kile ni chuo cha sanaa kwa sasa. Angalia kazi kama hizi. Na vile vile nina mke. Ukiniona hivyo kwenye YouTube nini, msije mkaniona mzuri. Jamani, nimewahiwa. Samahani jamani. Kaoa huyu jamani. Msije mkampapatishe wao, kuna kanga zake bwana. Msije mkamshobokea. Kaoa. Sana sisi hapa ndio Kabuku Sanaa Group. Na mpambe wake ndio mimi. Sisi hapa ndio Kabuku Sanaa Group. Leo tumefurahi kwa sababu tumecheza mpira wa miguu na tumeibuka washindi, tumefungwa goli 3, sisi tumeshinda 1. Lakini kwetu ni shukrani sana na ni furaha kubwa kwa sababu sisi wenyewe mazoezi ya mpira tulishacha zamani. Wengine tumefunga nywele, tulikuwa tukitamani kuwa kama Marcelo, lakini mwisho wa siku mpira ukatushinda, tukaamua kuwa waigizaji. Sasa hivi tukija kwenye Mema Sepetu Comedy Show, yuko vizuri. Kwa hiyo tuwakaribishe wadau Kabuku Sanaa Group, kila kitu tunafanya, michezo ya mpira miguu, michezo ya kila kitu tunafanya. Kwa tu tunataka tuanze timu rasmi sasa. Tutaitangaza rasmi timu yetu mwezi wa 10. Tutaanza kuingia location, tunaingia na timu yetu kwanza, tunaanza kuona na nyingine kama hii. Tunataka na timu kubwa, tunataka Simba B. Kwa hiyo tunawakaribisha muwe kwenye channel, tutarusha live. Karibuni sana Kabuku Sanaa Group. Wakati wao watu wana mizizi. Sisi hapa tunailizi. Na kama unajifanya wewe una mwezi, sisi hapa tunajua. Ndio safi yani. Huyu anaitwa Medium Kahangile. Karibuni sana. Hapa Wema Sepetunga. Kazi ngumu kuonga rahisi. Fuatilia. Niwaombe tu kwa mafuatilia channel yetu ya YouTube. Unaandika Kabuku Sanaa Group, unatupata pale. Mambo yote ambayo tutakuwa tunayafanya tutakuwa tunayarusha. Waambie kabisa ndugu zako kwamba kuiba sio kazi. Kazi kuwatoka raia. Je, mbio unazo? Maana unamwibia mtu, kumbe naye mwanariadha shughuli hiyo. Kila ukikimbia naye uko nyuma, hayo inatosha ndugu zangu. Marisa Saidi Mainde, kwa jina jingine AKA naitwa Kapuruzi au mwana kuku kiziwi. Nilijiunga au Ngorongo. Nilijiunga na Kabuku Sanaa kama miaka 3 iliyopita. Lakini mpaka sasa hivi naamini kabisa kwamba kikundi chetu kina maendeleo makubwa.
tumeshafanya mambo mengi. Faede hebu zitule. Tunaendelea kufanya mambo makubwa na mengi. Leta mpira wewe. Tunakaribisha sana. Leta mpira. Yote anayejisikia jiunge na sisi kama sanaa ili tuifanye mambo ya maendeleo. Wewe mmoja kusubiri hapa ni msanii kama sanaa pia ni kwa jina maarufu ni Kuti Kavu. Kaunga si ajabu teji ni kubwa. Leo tumecheza mchezo wa kimarafiki na Bodaboda FC na Kabuku Sanaa japo tumefungwa goli 3-1 lakini kwetu pia ni shukrani kubwa, pia tumecheza pia mchezo ni afya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Weekend nyingine tena. Hongera baba. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Yaani mchezo ulikuwa mgumu ila kwa sababu Kabuku Sanaa group tunajua. Basi tumeweza kucheza vizuri na tumejaribu kufunga goli letu moja japo wametuzidi, lakini sisi pia tunaweza, na hiyo tunahakia kwa sababu Kabuku Sanaa group ndio chuo cha michezo. Elewa kabisa kwamba michezo ni afya. Kabuku Sanaa group tupo kila siku. Asanteni sana. Tayari naomba mpira muondoke. Habari yenu wadau. Kwa jina naitwa Mwanaidi Mligadi. Leo niliahidi nitafunga magoli 100. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri mimi ndo niliofunga goli moja. Popo ulikuwa mbali nami na ndio maana hujashuhudia. Ungana na mimi mchezo unaofuata. Bye. Ah jamani. Nadhani mmeaona. Leta huo mpira. Na mimi naitaji kama mpira tu. Bora mpira hapa Mwanaidi. Hey, kama tulivyo ahidi kwamba tutafia tatu ikawa tatu zile zile tatu za kinyume. Kwa hivyo kama tukibeti tukikula ile tukikula nini deni pale. Ila naahidi mechi nyingine na Simba B. Nisiseme sana. Ndugu mtazamaji wangu, hao ndio Kabuku Sanaa akiwa katika maeneo haya ya uwanja wa shule ya msingi Michungwani. Mimi mpiga picha wenu sina la ziada. Hapa ndio Kabuku Sanaa wakiwa wanamaliza maliza kuagana na ndugu na jamaa na majirani zao hapa. Endelea kunifuatilia, tutazidi kujuana zaidi.